mimi na hamia Yanga, kuna kitu kinaniudhi duniani kama Yanga, basi naenda kuhamia bure, naenda kufanya kazi kwa kujitolea na hela nitachanga mwenyewe. Hadi nitavalisha jezi mimi mwenyewe ujue. Yaani mimi tena nitavaa hadharani. Angu yani nimeteseka sana. Nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote. Ninachoogopa hawa kila hila wanonifanyia inashindikana. Wasije kuniua hawa. Mimi na watoto wadogo nasomesha, ni maskini, familia yetu maskini. Mimi ndo naangalia wazazi wangu, naangalia watoto wangu. Hawa watakuja kuniwekea taunga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na ghalimu. Naenda leo ushahidi moa na mbele minara ilisometi Kigamboni na posta, kwa hivyo kutoka posta na ghalimu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza kaisaliti Simba. Mimi. Kwanza sikuenda posta, sikuenda Kigamboni. Uongo. Alafu wanatunga. Baadaye nilisoma simu yule askari aliyoletea inaonyesha tarehe 7. Eti wao wanatengeneza tarehe 20. Wakati simu nimeona mwenyewe imesoma mimi nilikuwa kwanza kwani nifuatilie kiasi hicho. Posta nikaenda Kigamboni. Nikaenda kasaliti club. Yote watakuchafua. Siwezi tena. Siwezi. I'm sorry. Naipenda Simba. Nilichokitoa na Simba wanajua. Kazi inatosha. Nalipwa 700. Sina contract, sina chochote. Nilitoa kwa ikramu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wanadhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia, wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia. Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Babra, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini babra, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhesha mimi babra, yani maneno nitakayosema juu yako utajia mwenyewe hicho cheo babra. Unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kina kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza kufanya vitu vya ovyo. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu. Mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate wa umaarufu. Babra, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Babra, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuachia, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu. Unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha. Nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kama wewe tumeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na message yako ya kwanza na kuta vitu vya ovyo kama hivi. Eti nitajuta, utanifanya nini babra? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi babra? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi babra. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Babra, I promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombe uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki. Najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini babra, I promise you. Wewe usiseme nitajuta. Wewe hutajuta. Lakini babra, utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu. Nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brandi ya klabu hii. Nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere uje kuniambia mimi Simba na ihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu. Matusi hayo. Babra, utalipa hili jambo. Hili nakwambia utalipa. Wewe nani unajiona? Wewe nani?
Wewe kila siku unafanya kazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndio mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Babra? Babra nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Babra. I'll promise you nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndio mwenye timu. Wewe unataka kujua Simba mimi? Wewe unijana unajifanya unajua Simba. Unajua Simba chote unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhesha kila siku wewe? Unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Babra, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Babra, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhesha mimi Babra, yani maneno nitakayosema juu yako utajia mwenyewe hicho cheo. Babra, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kina kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yaani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafaa vitu vya ovyo. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu. Mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Babra, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Babra, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuachia, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu. Unaambia hata kujibu nguvu zikanisha. Nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba nimeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na message yako ya kwanza na kuta vitu vya ovyo kama hivi. Eti nitajuta, utanifanya nini Babra? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Babra? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Babra. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Babra, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombe uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki. Najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini Babra, I'll promise you. Wewe usiseme nitajuta. Wewe hutajuta. Lakini Babra, utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu. Nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brandi ya klabu hii. Nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere uje kuniambia mimi Simba na hujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu. Matusi hayo. Babra, utalipa hili jambo. Hili nakwambia utalipa. Wewe nani unajiona? Wewe nani? Wewe kila siku unafanya kazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndio mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Babra? Babra, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Babra. I'll promise you nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndio mwenye timu. Wewe unataka kujua Simba mimi? Wewe unijana unajifanya unajua Simba. Unajua Simba chote unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhesha kila siku wewe?